MTU KATI, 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 MTU KATI. Oh yeah, la na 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 na. Na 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 na, yeah yeah yeah, na na na. Unaweza ukampenda, ukampenda kwa moyo, alafu yakakutenda. Unaweza ukampenda, MTU KATI. Mimi mzito kweli. Kwa vita. Ujaniona unatoka kule na kuita. Nimekuona. Ila jeuri tu ya Dar es Salaam. Na sio kukuonea hapa. Nimekuonea kuanzia kule. Sawa, haina shida. Mimi najua kwa Dar es Salaam huko umejua vitu vingi sana, ndio maana unaniletea jeuri. Lakini kumbuka, mimi ni ex boyfriend wako. Lakini bado mimi ni boyfriend wako wa everyday. Na bado ni future husband wako. Mume wako wa kila siku. Tayari tuna community kubwa sana mimi na wewe. Na uwezi amini nimekuona mbali. Yaani unatokea kule hivyo vipindi vyako na hivi. Naona kama vimulimuli. Nikasema kabisa yule sio ng'ombe. Yule ni Mwamvita. Sasa nakuita na shangaa ndugu yangu unanichunia. Ila anyway, tuachane na hayo. Mimi lengo langu la kukusimamisha hapa ni kutaka kujua tu kwamba kuhusiana na mahusiano yetu, tunaendelea au la. Hivyo mweupe, usilemu kuniacha mimi nakuwa. Sasa unawezaje kuwa katikati ya wanawake wawili? Eh? Sawa, mimi nimeoa, lakini hata wewe si umeolewa, umeenda mjini ukakaa na mwanaume na ukaniacha mimi huko. Unafikiri muda wote mimi ningekaaje huko? Eh? Kama jibu lililowasiwa. Sijakataa na ni sawa, nimekubali. Niliolewa. Lakini si unajua kabisa niliolewa kwa shinikizo la wazazi? Eh? Na kipindi kile wewe huna chochote, una lolote, wazazi wakafosi mimi niolewe. Hmm? Na istoshe nikakwambia nisubirie nitarudi. Ulinisubiri? Hivi unajua nimeenda huko mjini, nimejitoboa toboa hivi, nimejichola matatu, nimefanya ujinga wote, sio mpaka vikuku nimevaa. Nimefanya figiso, yule mwanaume alikuwa hataki hivi vitu kabisa. Hatimaye nimeachika, nimerudi kijijini kwa ajili yako. Sawa, sasa hapo si ndo natakiwa mimi wewe unipe jibu la kueleweka kama umerudi kwa ajili yangu, lakini Mwamvita. Eh? Mwache mkeo. Ha. Baba Kidela. Ayogima. MTU KATI, MTU KATI, MTU KATI. Ayogima. Dokta Sawada. Unaweza we ukampenda, ukampenda kwa moyo, alafu yakakutenda. Sawa, unaenda wapi? Kuisha habari yangu. Unaweza we ukampenda, ukampenda kwa moyo wote, alafu yakakutenda. Akakuacha uende, akakuacha uteseke, akakuacha uende, lakini bado anaishi tu. Lakini bado yupo moyoni, lakini bado anaishi tu, bado yupo moyoni, moyoni.
mtu kati, mtu kati, mtu kati, mtu kati. Leo mbuli leo. Yaani mwanamke mimi hajawahi kunifumania hata mara moja. Ndio kwanza siku ya kwanza, lakini kunifumania na nifumania na mwanamke yule yule ambaye historia yake yote full mkanda package yanayo. Hilo mimi nitoligwa. Kanikuta lady ended. Sijui yale maneno kayasikia. Na sijawahi kumuona hata siku moja akiwa na hasira. Lakini ile ondoka ondoka yake tu inaonekana kabisa kama zawadi ana hasira. Wewe mti twende kantete. Awe tulia, wewe ukuta twende. Si utoe hata tofali moja. Ninavaa mabomu. Kati. Baba. Unafanya nini huko juu? Nimekuja kununua vocha. Hey, na kweli hiyo vocha? Maana naona hadi jasho linatoka. Eh. Ukidondoka je huko? Tadondoka vipi? Wakati mwenzako nimekuja kupunga upepo huko. Huko chini kuna joto kali sana. Yaani lile vuguvugu linakuwa kubwa, ndio maana nimekuja kwenye hali hii. Ah, sawa, endelea kusema unapunga upepo. Ila huko juu kuna nyoka huko. Wewe ship. Koma. Sema mdudu. Shuka bwana, baba twende. Ah. Niache bwana nipunge hewa. Nenda. We. Wewe ukienda huko kwa mama yako huko, useme kama umeniacha huko, sawa? Sawa, mimi naenda ila shuka huko juu. Useme hujaniona. Shuka neti. Nenda. Babako umemwona wapi? Mimi hata sijamuona. Ila yuko zake pale ametulia. Lakini mimi hata sijamwangalia. Jamani, Mungu anatisha, yuko wapi? Twende.
Oho. Huyu kasha haribu tayari. Yaani huyu mtoto na mama yake huyu. Huwezi kuweka siri katikati yao. Yeye ndo angenikutana na mwanamke huyu, si ndo angepeleka kabisa maneno. Mungu wangu. Wewe baba kidela wewe. Wewe mbona unapenda kunizalilisha sana wewe? Au unafanya nini uko juu ya mti? Na nani najaribu kuangalia mti gani naweza tukajengea choo pale. Yaani unaacha viatu chini kabisa, mtoto anapita, rafiki zake wanapita, majirani wanapita. Umekaa huko juu mtu mzima jamani kweli? Hebu fanya ushuke haraka huko. Sio mbali. Sio mbali. Tulikuwa karibu na malengo. Na leo haujali. Haujali. Umeshindwa kumaliza mpenzi. Mimi naumwa. Siko sawa. Ako penzi. Ndoa yangu da. Sike, nakanta bagi. Poa sister, tulia basi. Mazingira yenyewe yote umetaka wewe mwenyewe unajua. Eh, nashuka ndio, sinaangalia jinsi gani nilipopanda mama yangu na wewe. Unaangalia pa kushuka ulipandaje wakati unapanda hujapaona? Unafikiri rahisi huko? Washa kama na mtu kapanda na lift gorofani alafu anashuka na ngazi. Hebu shuka huko bwana, mambo ya ngazi, mambo ya ngazi kitu gani? Mambo gani hayo ya kuzalilishana? Unafanya mafiano. Jamani baba kidela, utavunja kiuno mume wangu maisha. Mnaweza wewe ukampenda, ukampenda kwa moyo, halafu yakakutenda. Unaweza wewe ukampenda, ukampenda kwa moyo wote, halafu yakakutenda. Akakuacha uende, akakuacha uteseke, akakuacha uende.